metengeneza dance yao kuhusu kupanda, umuhimu wa kupanda miti, kitu ambacho kikosi cha pili wakiwa critical infrastructure police units ama sipu platoon commander community. Ladies and gentlemen, good morning. Heshima mmoja upande huu. Asante. Songea hapo karibu. St. Mary's Butula Girls Primary. Sit down, relax and enjoy. Welcome. Kuna vile nyinyi mnaweza kunichagua alafu nichukue akili yangu nipeleke kwa store. Si nyinyi mandate mumenipatia ni kura yenu. So sasa ile mimi nilianza kuambia kwamba as a your governor, the county government of Busia, sheria inasema the two governments must work together. Na si mumekuja kuona ukweli. Na wakati nilikuwa naambia watu hiyo vitu, watu wanaongea maneno mingi. Wase wamelalamika kuhusu headquarters ya Matayo sub-county, Busia sub-county. Wanasema this is yanatolewa kutoka makao makuu ya county commissioner ingia Matayos ilali ana ofisi. Sisi tumesema tutatengeneza ofisi mpya, new office in within Busia town. Na watu wawe tulivu na wasiweke siasa. Nimeamrisha police officers chiefs waweke law and order to protect life and property and gender security and peace, and protect the human rights and fundamental freedoms, and to provide services. Na wasicheze wananchi. They are here to serve the members of the public. Na vile vile, niko